Benchi la ufundi la Simba lilikutana usiku wa jana mara baada ya mechi ya mwisho iliyopigwa jioni dhidi ya Batama AC ili kuanza mchakato mpya kusaka kipa mpya baada ya Mbrazili Jefferson Luis aliyesajiliwa hivi karibuni kupigwa chini. Ilielezwa kipa huyo alisajiliwa kutoka Rayvanny iliyopo daraja la tatu huko nchini Brazil. Amepata majeraha makubwa na hivyo kupendekeza kusitishiwa mkataba kwani atakuwa nje kwa muda mrefu. Hata hivyo, maamuzi ya mbadala wake ilitegemea kutolewa baada ya mechi ya Batman. Taarifa kutoka ndani ya kambi ya timu hiyo iliyopo Uturuki ni kwamba kipa huyo alisajiliwa huko akiwa na tatizo la misuli ya nyama ya paja, jambo lilogundulika kwa muda aliyokuwa huko. Ni kweli amegundulika na tatizo hilo na anaweza kukaa nje kwa muda mrefu, ila bado siwezi kusema moja kwa moja kama mkataba wake utavunjwa au la, maana maamuzi hayajafanywa, kilisema chanzo hicho, lakini taarifa nyingine zinasema tayari kipa huyo ndio basi tena ndani ya Msimbazi. Jefferson alitambulishwa Jumapili Julai 23 na kupewa mkataba miaka miwili. Alisajiliwa na timu hiyo huku akitajwa ndiye mbadala sahihi wa kipa namba 1 kikosi hicho. Badala ambaye ni Aish Manula. Manula aliumia mguu Aprili mwaka huu kwenye ushindi wa 5-0 katika mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports Federation dhidi ya Hefu, huku akitajwa kurejea uwanjani kuanzia mwezi Oktoba. Kipa huyu mwenye umri wa miaka 29 tangu aliposajiliwa na Rayvanny mwaka 2017, muda mwingi alikuwa akitolewa kwa mkopo kuna timu mbalimbali hadi kufikia hatua ya mwisho alipotua nchini kujiunga na Msimbazi. Luis ametolewa kwa mkopo kwa jumla ya timu 5 tofauti ambazo alikuwa kwa nusu msimu ama msimu mmoja pekee. Timu hizo 5 ambazo fundi huyo alipelekwa kucheza kwa mkopo ni pamoja na Athletic Itibiana, Volta Redonda AC Aimores na Itibirito FC MG. Kwa msimu uliopita akiwa Rayvanny, kipa huyo amecheza jumla mechi 21 katika michuano yote ambapo aliruhusu mabao 35 akimaliza mechi 3 tu kati ya hizo bila nyavu zake kutikisika. Kuumia kwa kipa huyo kunatoa nafasi nyingine kwa viongozi wa Simba kuingia sokoni ili kusajili mpya kutokana na kutokuwa na imani na Ali Salim alikuwa langoni mchezo yote ya mwisho ya msimu. Tafadhali subscribe, like na comment kwa habari nyingine nyingi za michezo. Asante.